anataka utani huyo. Kamata, kamata, una utani wewe? Eh, niko na Isandara hapa, mwanangu mwenyewe, mwanangu wa faida. Nipe sifa moja ya mbwa. Kwa ni mlio wa mbwa, nipe sifa ya mbwa. Ah, mbwa, mbwa na sifa nyingi sana mbwa. Nipe kama moja hivi. Ah, mbwa na sifa nyingi sana, nikikupa moja ina maana nyingi. Ah, nipe hiyo, yenye maana nyingi. Mtu akifuga mbwa sio mjinga wala kichaa. Nipe sifa ya mbwa. Anafuga mbwa kwa sifa ya ulinzi. Pale akiwa mlinzi, usio kajua mlinzi wa kulinda tu. Yeah. Usalama usiku kuna vitu vingi. Yeah. Usio kajua usalama, mbwa ananusa. Yeah, mbwa ananusa. Anapua, yani hata wewe binadamu hauna pua mbwa. Yeah. Mbwa ananusa hata kitu kibaya na kijua hapa kipo hapa. Ndio. Ilizi ipo hapa imewekwa. Imetupwa hapa, njoo. Fanya mambo. Mbwa ana sifa ya kunusa. Ana sifa ya kunusa moja hatari sana. Unajua kusoma? Kusoma na, najua kusoma, najua kusoma. Kusoma karatasi kabla haijaloa. Ah, hii karatasi kabla haijaloa. Nisome. Hii nisome. Basi. Mimi nikisoma hii, wasomee wa Tanzania. Eh, wa Tanzania ukisoma hii, waiangalie kabisa lakini waisome. Umeiona? Sioneshe. Eh, nataka waione. Mimi sasa nikisoma mimi mtaniita dogi. Isome. Eh, nikisoma mtaniita mbwa lakini mimi sio mbwa, nimesoma. Ah, sawa, mimi nataka usome. Mimi mbwa. Eh, bwana niko na dogi hapa. Sifa yake kubwa ni kunusa. Au eh, nanusa. Nanusa. Eh, bwana sasa sifa kubwa. Nanusa na pua kama yake. Nanusa. Anataka utani. Huyo kamata. Kamata, una utani wewe?